Kuna story nyingine nimeiona inamhusu Cholo Brighter kutokea Tabora. Na Cholo yeye ameandika akasema, nimegombana na watu, nimenunua mabifu yasiyo nihusu, nimelia sana kwenye mitandao, nimebaniwa sana. Na sijawahi kuwa na manager wala kuwa under label, kwa maana chini ya label wala management. Yani nimeunga tu na wanangu hela za studio na video. Mpaka leo naitwa El Gaddafi, Hamza wa Flow, Toronto Boy na kadhalika. Ukivaa kiatu changu utajikwaa sana, sababu mpaka hapa nilipofika ni Mungu tu pia na wanangu mafans. Alafu akaandika see you soon. Tukataka kujua baadhi ya vitu kutoka kwake. Kwanza atuambie, atupe ufafanuzi kwamba yeye amenunua mabifu ya somo husu, ni mabifu gani hayo? Ambayo yeye ayamhusu alafu kashawahi kuyanunua. Na pia ni kwa nini alikuwa anayaingilia hali anajua hayamhusu hayo mabifu? Hamza wa Flow huyo hapa Toronto Kid ananyosha maelezo. Okay, in short ni kwamba hiyo post nimepost inahusu ngoma yangu na ukuja, kwa sababu niliwaahidi watu nitatoa ngoma, au sio? Ya nitatoa ngoma na itakuwa inahusu hizo mambo. Ya mambo ya kununua bifu. Watu wameshanzoea kwamba mimi ni mtu napenda bifu, ni mkatili sana. Nimeona comment za watu kwenye hiyo post nimepost kwamba wanangu ni mkatili sana. Ya na nitaongelea jinsi gani alikuwa anapelekwa na mashabiki ambacho wanachotaka wao mimi ndo nifanye. Na nilikuwa nakipenda kwa sababu nilikuwa ni mtu wa bifu kweli, au sio? Kuna bifu zingine nilikuwa nanunua, I mean kwamba naona watu wana battle lakini ile bifu itendei haki, naona niingilie kati yani, eh. Nikiona upande mmoja unazidiwa naona kwamba nimsaidie kubattle. Yeah. Nafikiri watu wamenizoea humo, na toka naanza mziki mimi nahisi nilipitia humo. Mimi sijatoboa, mimi sio star bro, lakini nahisi watu wamenijua kupitia humo. Hicho kipaji ninacho. Lakini sio kitu cha kushangaza, kwa sababu ukiona mtu kama naye mitego enzi zake wakati anatoa itafahamika, sijui true boy. Ni mambo kawaida kwenye hip hop. Hizi battle tunazihitaji sana. Yeah, watu wategemee mziki mzuri na ngoma itakuwa kali sana. Yeah, itakuwa kali. Na kuhusu nani na nani ambao nilinua beef zao siwezi kuwataja bro. Ni wengi nimebattle nao. Mimi nafikiri watu wakisikia tu interview watajua naongelea kina nani.